Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye Mungu mwaminifu, wewe uliye Baba wa matendo makuu, Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo Mungu umeiachilia kwetu watoto wako mfalme siku hii ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho Mungu umeendelea kukiachilia kwetu, mfalme wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu wa matendo makuu, Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, mfalme wa falme, Jehova, wala hapana kama Adonai, wala hapana kama Elishadai Mwokozi. Ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi kwa ajili ya ulinzi ambao umeuachilia kwetu, Bwana mabwana, usiku kucha tulipokuwa tumelala kama waliokufa, mfalme wa mbingu na nchi, lakini ukatuamsha tena wenye nguvu na afya tele. Nasi tuko mbele ya madhabahu yako, Bwana, wakati huu tuko mbele ya madhabahu yako sasa na majira haya, mfalme, tukikushukuru kwa ajili ya neema yako hiyo, tukikushukuru kwa ajili ya upendo wako huo, mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mfalme, wewe ni Baba Jehova, na Biblia inasema wewe Mungu ni mtakatifu na unapendezwa na watakatifu walioko duniani. Nasi asubuhi hii ya leo, Bwana mabwana, tunashuka mbele zako kwa unyenyekevu, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, mfalme wa mbingu na nchi. Tunaomba ukatusamee watoto wako, Bwana, asubuhi hii ya leo mbele ya madhabahu yako hii. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari ule wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nasi asubuhi hii ya leo, mfalme wa mbingu na nchi, tunatubu na kurejea mbele zako, tunatubu na kurejea kwako, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tukiomba rehema na neema, tukiomba msamaha, mfalme wa mbingu na nchi. Tunaomba Mungu katusamee jemadari, tunaomba Mungu katusafishe kwa damu yako, tunaomba Mungu katuoshe asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Katikati ya ghadhabu yako tunaomba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, Bwana wa mabwana, kwa ajili ya Watanzania. Kumbuka rehema, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana wa mabwana, kwa ajili ya wafanyabiashara. Kumbuka rehema, mfalme mwema, Jehova, kwa ajili ya kanisa lako ndani ya Tanzania, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka rehema kwa ajili yetu, Bwana. Kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wetu, mfalme wa mbingu na nchi. Kumbuka rehema, Jehova. Tunatubu na kurejea, Bwana wa mabwana, tunatubu na kurejea mbele zako, mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema, Bwana, na tukikaribie kiti chako cha neema kwa ujasiri, ili tukapate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nasi asubuhi ya leo, Bwana wa mabwana, tumekikaribia kiti chako cha neema kwa ujasiri, mfalme wa mbingu na nchi, tukapate rehema na kupata neema ya kutusaidia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba neema yako mfalme, tunaomba rehema zako Jehova, tunaomba rehema zako Adonai Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, tunaomba ukatusamee mfalme, maana hatukustahili, Bwana wa mabwana,
hata kuyala makombo chini ya meza yako. Hatustahili, mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, hatustahili mbele zako Mesia. Tunaomba kumbuka hiyo neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba neema na rehema, tunaomba neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tazama watoto wako, mfalme wa mbingu na nchi, wa kike na wa kiume, e Bwana, wako mbele ya madhabahu yako hii e Bwana. Kila mmoja anaomba mbele zako, kila mmoja anaomba mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, anaomba mbele zako Jehova, anaomba mbele zako Mesia mfalme. Tunaomba hiyo neema yako e Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa mbingu na nchi, tunaomba hiyo neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Samehe Jehova mahali ambapo tumekwenda kinyume na sheria zako na taratibu zako. Samehe e Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Samehe Jehova, mfalme wa mbingu na nchi, ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Samehe mfalme wa mbingu na nchi, samehe mfalme wa mbingu na nchi, samehe Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu Adonai Mwokozi, wewe ni Mungu Jehova unayetusamehe watoto wako e Bwana, unayetusamehe watu wako mfalme. Tusamehe e Bwana wa mabwana, tusamehe mfalme wa mbingu na nchi Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, tusamehe mfalme wa mbingu na nchi Jehova, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, samehe mfalme wa mbingu na nchi. Tazama watoto wako wa kike na wa kiume e Bwana wa mabwana, wengine wako pale majumbani, wengine wako pale ofisini e Bwana, wanaomba rehema na neema, wanaomba rehema na neema, wanaomba rehema na neema. Wengine wanaomba rehema kwa ajili ya watoto wao, wengine wanaomba rehema kwa ajili ya kazi zao, wengine wanaomba rehema kwa ajili ya ndoa zao, wengine wanaomba rehema kwa ajili ya biashara zao. E Bwana wa mabwana, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako na neema yako e Bwana, kumbuka rehema zako na neema yako, mfalme wa mbingu na nchi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka rehema zako na neema yako katika jina, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka hiyo neema yako mfalme, kumbuka hiyo neema yako mfalme, kumbuka hiyo neema yako Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Kumbuka hiyo neema yako Jehova, kumbuka hiyo neema yako mfalme wa mbingu na nchi, katikati ya ghadhabu yako e Bwana. Kumbuka hiyo neema yako na rehema yako katika jina la Yesu
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kumbuka hiyo neema yako, mfalme wa mbingu na nchi. Kumbuka hiyo neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Kumbuka hiyo neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu unayetusamehe, na unasema katika neno lako, yeye aungamaye dhambi yake anasamehewa e Bwana, bali yeye afichaye hatapata rehema. E Bwana wa mabwana, tunaungama mbele zako, tunaungama mbele zako. Wakati mwingine Jehova, baba zetu walitenda dhambi, hata hawapo e Bwana wa mabwana, nasi watoto tumeyachukua maovu yao, tumeyachukua maovu yao. E Bwana wa mabwana, tunaomba hiyo neema yako e Bwana, tunaomba hiyo neema yako mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Mungu Jehova, wewe ndiwe Mungu Jehova, wewe ndiwe Mungu Jehova, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa mbingu na nchi. Wakati mwingine e Bwana, tumekuwa ni watu tusioyaona matokeo ya vile tunavyovifanya duniani, lakini e Bwana wa mabwana, ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya makosa ambayo tumeyatenda mbele zako e Bwana. Tunaomba kumbuka hiyo rehema, tunaomba kumbuka hiyo neema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Samehe Bwana, tazama watoto wako, tazama watoto wako, tazama Watanzania wako mbele ya madhabahu yako e Bwana, wako mbele ya madhabahu yako Jehova, mfalme wa mbingu na nchi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti e Bwana, tazama watoto kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi e Bwana wa mabwana. Kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 1, Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo machukizo e Bwana wa mabwana mbele za macho ya Bwana. Bwana ukawatia kwenye mikono ya Midian muda wa miaka 7, na mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli e Bwana wa mabwana. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Mfalme wa mbingu na nchi, nasi inawezekana Watanzania tumeingia kwenye shida kwa sababu e Bwana wa mabwana ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Wengine wameingia kwenye dhambi ya ushoga. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kumbuka rehema na neema. E Bwana wa mabwana, kumbuka neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka hiyo neema, kumbuka hiyo rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine e Bwana wa mabwana wameingia kwenye dhambi ya kuabudu miungu mingine, kuabudu sanamu e Bwana. Asubuhi ya leo tunaomba rehema na neema. Wakati mwingine Mfalme, tumekamatwa na adui zetu magonjwa,
Wakati mwingine Bwana mabwana, tumekamatwa na maadui zetu umaskini. Wakati mwingine Bwana mabwana, tunapita kwenye changamoto mbalimbali, lakini ni kwa sababu ya dhambi Bwana ambazo tumezifanya, ni kwa sababu ya dhambi ambazo tumezifanya Bwana mabwana. Tunaomba kumbuka hiyo neema yako, tunaomba kumbuka hiyo neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu Jehova, mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa mabwana, sante kwa ajili ya rehema yako, sante kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu umeendelea kuiachilia kwetu Bwana, nasi tunaendelea kusogea mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo. Bwana wa mabwana, tunakataa kila hila ya giza iliyotengenezwa kwenye maisha yetu. Tunakataa kila mpango wa giza ulioachiliwa juu yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa mabwana, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti chochote ambacho adui amekiachilia kwa watoto wako wa Bwana. Tunakataa chochote ambacho adui ameachilia kwa Watanzania. Tunakataa, tunakataa. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 54, Bwana wa mabwana, sura ile ya 54 mstari ule wa 17, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautakuhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwa Mungu. Asema Bwana, asema Bwana. Inawezekana kuna silaha imeachiliwa juu yako hapo kazini ulipo. Inawezekana kuna silaha imeachiliwa kwenye hiyo biashara. Inawezekana kuna silaha imefanyika kwenye hiyo ndoa yako. Biblia inasema kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa. Inawezekana wako ndugu zako walioinuka wakainua vita juu yako. Kataa hiyo vita kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa hiyo vita, tangaza haitawezekana. Tangaza hiyo vita haitawezekana juu yako. Inawezekana ni wafanyakazi wenzako, wewe ambaye ni daktari. Inawezekana ni wafanyakazi wenzako, wewe ambaye ni mwalimu. Inawezekana ni wafanyakazi wenzako, wewe ambaye ni mkurugenzi. Inawezekana ni wafanyakazi wenzako, wewe ambaye ni mtumishi wa serikali. Wameinua vita juu yako, wameinua vita juu yako. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kukuhukumu nao hautafanikiwa, wala hautakuhukumu kuwa mkosa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wameachiliwa magonjwa, wengine wameachiliwa magonjwa hapo kazini. Kuna mtu kwa sababu ya hiyo nafasi akainua vita juu yako. Kuna mtu kwa sababu ya hicho cheo ameinua vita juu yako. Ameenda kwa waganga wa kienyeji akainua vita juu yako. Ameenda kwenye madhabahu za giza akainua vita juu yako, akaharibu kibali chako, akaharibu maisha yako. Hiyo silaha haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo silaha haitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Wengine wametoa sadaka mpaka kwa mizimu ili kuhakikisha wanaharibu kile kibali juu yako, ili kuhakikisha wanaharibu ile nguvu ya Mungu ndani yako, ili kuhakikisha wanaharibu hiyo ndoa yako.
hiyo silaha kwa jina la Yesu haitafanikiwa. Hiyo vita walioinua haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo vita haitafanikiwa, hiyo silaha haitafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Hiyo vita haitainuka juu yako, hiyo vita haitakaa juu yako, hiyo vita haitasimama juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Hapo ulipo, hapo kazini, kataa hiyo vita, kataa hiyo vita, kataa hilo shambulio, kataa kwa damu ya Yesu, kataa huo mpango waliouachilia. Inawezekana ni fundi hapo kazini na kuna vita wameiachilia, inawezekana ni kwa watoto wako, kuna vita wameiachilia. Kataa hiyo vita, kataa hilo shambulio waliloliachilia juu yako kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Biblia inasema kila silaha haitafanikiwa, kila silaha haitafanikiwa, kila silaha haitafanikiwa. Vita ya maneno juu yako, hiyo vita haitafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, haitafanikiwa juu yako. Kataa hiyo vita, kataa hiyo vita, kataa hiyo vita, kataa hilo shambulio kwa damu ya mwana kondoo. Hapo kwenye hicho kiti, kamata hicho kiti chako hapo ofisini kwako, kataa kila shambulio, kataa kila maneno na matamko yaliyotamkwa juu yako, maana Biblia inasema kila ulimi ulioinuka juu yako katika kuhukumu hautakuhukumu kwa mkosa. Kila ulimi, kazi ya ulimi ni kutoa maneno. Kuna watu wametoa maneno juu yako, kuna watu wametoa maneno kwenye hiyo kazi yako, wengine ni watumishi wa Mungu. Kuna mtu ametoa maneno kwenye hiyo huduma ambayo Bwana ameiachilia juu yako. Hayo maneno hayatasimama sawa sawa na neno la Bwana kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 7 mstari ule wa 7. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 7, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kila neno baya walilolitamka juu yako halitasimama wala halitakuwa. Kama kuna mfanyakazi yuko hapa, una kiti chako pale kazini, unaweza ukakamata kiti kama ishara, unaweza ukakamata kiti kama ishara ya kile kiti unachokalia pale ofisini kwako, pale kazini kwako. Kitamkie, hata kama kuna maneno yalitamkwa juu yako. Na wewe ambao unatufuatilia kwenye hii mitandao ya kijamii, inawezekana huko hapo kazini, inawezekana huko hapo kwenye biashara. Kamata hiyo biashara yako, kamata hiyo kazi yako, tamka maneno, tamka, tamka. Kila walichokitamka juu yako hakitafanikiwa, kila walichokitamka juu yako hakitakuwa, kila walichokisema. Biblia inasema Bwana asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kila neno alilotamka juu yako halitasimama hilo neno wala halitakuwa hilo neno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Halitakuwa wala halitasimama hilo neno, halitakuwa wala halitasimama, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Mungu aliye hai. Halitakuwa hilo neno wala halitasimama juu yako, halitakuwa hilo neno wala halitasimama juu yako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Mungu wa Ibrahimu, tunakuita sasa Bwana. Mungu wa Ibrahimu, tunakuita sasa Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu Jehova Nisi, katika jina
la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Bwana, tunasimama kinyume na hayo maneno yao waliotutamkia. Tunasimama kinyume na hayo maneno yao waliotamkia watoto wetu. Tunapindua kwa damu ya mwana kondoo hayo maneno yao, tunapindua kwa damu ya mwana kondoo hayo matamko yao waliotutamkia kwenye ulimwengu wa roho. Pindua kila tamko walilotamka juu yako, pindua kila tamko walilolisema juu yako, pindua kila neno walilolisema juu yako. Biblia inasema uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitamkie uzima kwenye hiyo kazi yako, nitamkie uzima watoto wako, watamkie uzima. Tamka uzima, tamka uzima, nitamkie uzima hapo kazini kwako, nitamkie uzima kwenye hiyo ndoa yako, nitamkie uzima kwenye hiyo biashara, nitamkie uzima, nitamkie uzima. Inawezekana kuna wengine walifanya kitendo cha imani, wakaenda wakashika uchumi wako, wakashika uchumi wako. Tamka uzima kwenye huo uchumi. Wengine wakatamka kwenye hiyo ndoa yako, wakatamka mabaya kwenye hiyo ndoa yako, wakatamka mabaya kwenye hiyo ndoa yako. Nitamkie uzima, nitamkie uzima, nitamkie uzima, nitamkie uzima, nitamkie uzima, nitamkie uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima kwenye hiyo biashara, tunatamka uzima kwenye hayo mashamba, tunatamka uzima. Nitamkie uzima, nitamkie uzima. Wewe uliyeko hapa siku ya leo, nitamkie uzima. Wewe uliyeko hapo kazini, nitamkie uzima. Uliyeko kwenye hiyo nyumba ya biashara, nitamkie uzima. Uliyeko kwenye hiyo ndoa yako, nitamkie uzima, nitamkie uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Bwana. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana. Ni katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitamkie kibali kwa mume wako, nitamkie kibali kwa mke wako. Tamka kibali kwenye maisha yako, nitamkie kibali, nitamkie kibali kwa jina la Yesu Kristo. Nitamkie kibali, nitamkie kibali. Tamka kibali, hata kama waliiba wakakifukia hicho kibali, natamka kibali juu yako, natamka kibali juu yako. Hata kama walikizika, ninatamka kibali juu yako. Hata kama walikiweka kwenye mashimo, ninatamka kibali juu yako. Hata kama walikificha hicho kibali, ninatamka kibali kipya juu yako. Ninatamka kibali kipya kwenye maisha yako. Ninatamka neema mpya juu yako siku ya leo kwa jina la Yesu. Pale kazini, natamka kibali kipya kwenye ule uchumi wako. Natamka kibali kipya kwa damu ya mwana kondoo. Natamka kibali kipya kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Natamka kibali kipya kwenye hiyo ndoa yako. Natamka kibali kipya hata kama ulikuwa hauuzi kwenye hiyo biashara. Natamka kibali kipya, natamka kibali kipya, natamka kibali kipya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama ulikuwa hauonekani, majira ya kuoa, majira yako ya kuolewa yamefika na ulikuwa hauonekani, ninatamka kibali kwenye eneo lako la kuolewa. Ninatamka kibali
kwenye eneo lako la kuoa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa mabwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea na kibali kipya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Mungu mwema na Baba mwaminifu, mfalme, tunasema asante kwa ajili ya huo upendo wako. Kuna Mungu kwa sadaka yako. Bwana sehemu ya rafiki yangu wewe katika safari yangu, nitembee na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari ya